Karibu sana kwenye channel yako pendwa ya Demon TV. Unakumbushwa kubonya subscribe button kama bado. Na katika makala hii tutaongelea maana za wanyama mbalimbali wa kufugwa, lakini pia na ambao ulikuwa huna ila unatamani kuwafuga, basi tutakwambia maana zake na utaweza kufuga mnyama kulingana na maana zake, lakini pia ukiwa na maana fulani ya kumfuga mnyama huyo. Hivi umeshaika ukajiuliza kwa nini tunaweza kuishi na wanyama hawa kama ng'ombe, mbuzi na wanyama ambao wanakuwa ni wa nyumbani? Umeshajiuliza hicho kitu? Na ni jibu gani ulilipata baada ya kujiuliza? Au nikuulize, kwa nini tunaweza kuishi na wanyama hawa ambao asili yao ni mwituni ama tunasema ni maporini, lakini unaweza ukaishi nao? Ni kwa nini unaweza ukaishi nao? Hili ni swali ambalo liliwahi ulizwa darasani, na kumbuka nikiwa nasoma, mwalimu wangu wa shule ambaye alikuwa ni mwalimu mkuu aliweza kutuuliza swali hili, lakini pia aliweka dau zito sana kiasi cha shilingi 5000, akaongeza tena ikawa 10000. Akauliza, kwa nini unaweza kuishi na wanyama wale wa kufugwa kama paka, mbwa na wanyama wengine ambao ni wa kufugwa nyumbani? Kwa nini unaweza kuishi nao? Kusema kweli, hakuna mtu ambaye aliweza kujibu swali hilo kwa usahihi. Lakini alijibu swali hili mwenyewe kwa uhalisia ya kwamba tunaweza kuishi na wanyama hao wa porini ama tunasema wa mwituni ni kwa sababu ya upendo. Unajua, mnyama anapokuangalia wewe anakusoma kama una upendo na yeye. Lakini pia hata yeye anakuwa ana upendo wa kuishi na wewe. Ndio maana unaweza ukaishi naye kwa muda mrefu. Unaweza, kuna wanyama wengine unawapiga lakini paka wanakasirika, lakini wanachukulia yani kawaida sana, lakini sio kwamba hawana uwezo wa kufanya kitu cha tofauti cha kuweza kukujeruhi. Hapana, zipo sababu ambazo zinakuwa zimeambatana nao. Lakini nikwambie tu, kwa wanyama wote ambao tunaweza tukaishi nao binadamu na tukakaa nao majumbani, sio kwa sababu ni mazoea ya kuishi na binadamu. Hapana, kama ingekuwa ni mazoea ya kuishi na binadamu, kwa nini kuna wanyama wengine wanakuwa wanawoga na mtu mwingine, au kuna wanyama wengine wanakuwa wanaogopa kuchangamana na sehemu ambazo wewe unakaa? Mfano kama ng'ombe, ng'ombe unaweza ukamwacha nje lakini asiingie ndani kwako, au mbwa anaweza akawa anakaa tu nje lakini asiingie ndani mwako ambako unakaa wewe. Kwa hiyo ipo asili ambayo imeambatana. Kwa hiyo wanyama hawa ambao tunafanikiwa kuishi nao majumbani kwetu ni kwa sababu ya upendo. Wao wana upendo, lakini sisi pia tuna upendo kwao. Ndio maana wanaweza kuishi. Pia mnyama ana tabia ya kumsoma mtu. Sana sana mbwa. Mbwa ni mwepesi sana wa kumsoma mtu na akajua ishara za mtu. Ndio maana mbwa, kwa sababu ya uwepesi wake wa kushika mambo, ameweza kuteuliwa kama nafasi ya kuendeshea mfumo mzima wa maisha yetu, hasa upande wa ulinzi, kutambua magonjwa, kwa sababu mbwa hawa wakifundishwa wana uwezo pia wa kufanya hadi utafiti wa magonjwa mbalimbali, lakini pia wanatumika sana kukamata wezi ambao wametoroka umbali mrefu. Lakini pia bila kupoteza muda, ni kuambie tu kuna sababu pia za kiroho ambazo zimeambatana na wanyama hawa, lakini sio kiroho kama tunavyoambatanisha na roho zetu. Hapana, hizi ni sababu ya kwamba kila mnyama ana roho yake ambayo inakuwa na maana yake, na akiwa sehemu fulani basi anaambatana na hilo jambo moja kwa moja. Kwa hiyo nitakwenda kuelezea hapa uweze kufahamu nini hasa maana ya wanyama wafugwao. Kwa hiyo hawa wanyama tunaishi nao ni kwa sababu ya upendo, na si kwamba wanashindwa kufanya chochote dhidi yetu, ila tunabaki tu kuwaonea, kuwatesa. Ndio maana kwa wenzetu wazungu walishagundua hilo mapema. Ndio maana wao wana upendo sana na wanyama, lakini pia wana mamlaka ambazo zinaweza zikakushtaki pindi ambapo utakuwa umemkosea mnyama ama tunasema umemkosesha haki zake. Kuna mamlaka ambazo zinahusika na hayo mambo, na hii ni kwa sababu wanyama hawa wako na mtazamo wa tofauti sana zidi yetu. Ni sawa sawa na mtu ambaye anakupenda alafu wewe bado unamuonyeshea ya kwamba hauko naye sambamba. Aisee, hii ni tatizo. Kwa hiyo tukafahamu maana za wanyama ambao tunawafuga nyumbani. Nitataja aina za wanyama 10 tu kwa leo, lakini tutakuja kuendelea na wanyama wengine kwenye makala inayofuata. Tutamdadavua kila aina ya mnyama wa mwituni, lakini pia na mnyama ambaye atakuwa amesalia, ambaye tumemsahau kumweka hapa kufugwa. Tukianza na mbwa. Mbwa ana maana ya bahati ya ulinzi, mapenzi ya dhati, maono,
lakini pia urafiki, ukarimu, uelewa na akili kubwa sana za mawindo. Huyu ndio mbwa. Kwa hiyo ukimfuga mbwa atakuwa na bahati ya ulinzi sana. Yani wewe utakuwa na bahati ya ulinzi kwa sababu mbwa ni kiumbe pekee ambaye anaweza kupambana na mambo ambayo yako katika mfumo wa kiroho, lakini pia ana uwezo wa kupambana na mambo ambayo yako katika mfumo wa kimwili. Kwa sababu hiyo basi ndio maana mbwa ana uwezo wa kuona kiumbe ambaye anakuwa sio wa kawaida, na anaweza kutambua na anaweza kuonyesha ishara kwamba kuna kitu ambacho kimeingia sio cha kawaida, hasa kwa kubweka sana. Lakini pia mbwa pia ni wakarimu kwa sababu wanaweza kuishi na binadamu na wanaweza kusoma tabia za binadamu. Hivyo unaweza ukawa unaongea na mbwa naye akawa anakuelewa. Unaweza ukamwambia, "Embu nenda kalale," akakusikiliza na akatii kile ambacho unamwambia. Kwa hiyo mbwa ni rafiki mzuri sana kwa binadamu, lakini pia ni muelewa. Lakini pia kuna mnyama mwingine anaitwa paka. Paka ama kwa Kiingereza tunamuita cat, maana yake ni kujitoa muhanga. Uhitaji wa utajiri endelevu na utajiri ambao unakuwa ni wa kawaida, lakini pia ulinzi, mapenzi, urafiki, kung'ara kimiujiza na kuona ushirikina ambao unakuwa umejificha. Kusema kweli, roho ya mnyama paka ama tunasema sababu za kiroho za mnyama paka ama maana zake humaanisha kujitoa mwanga. Yani kujitoa mwanga ni kwamba yuko tayari kufanya jambo kwa ajili ya kutetea nafsi ya mwanadamu. Ndio maana kama kuna kiumbe kibaya kama huyo paka utakuwa unaishi naye vizuri, basi ni dhahiri ya kwamba yeye ndio atakuwa wa kwanza kukutetea wewe. Pia nikupe siri ambayo ulikuwa ifahamu, ni kwamba kama wewe ni mfugaji wa wanyama mbalimbali hapo nyumbani kwako, hata kama mchawi atakuja anataka kuloge, lazima aanze na wanyama kwanza. Atawasumbua kwanza wanyama kwa sababu anajua hao ndo watakuwa kwanza kuona kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, hivyo wanaweza akatoboa siri. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanapenda kuanza na wanyama. Wanyama wataanza kufa ama anaweza akafanya kitu ambacho kikawazuru kwanza wanyama ndipo aje kuwaloga sasa wahusika wenyewe. Kwa hiyo wanyama nao wana faida sana kwenye ulinzi wa mambo hayo ya kishirikina. Lakini pia paka amekuwa akitumika sana kwenye masuala ya utajiri, hasa katika biashara za watu. Kuna watu ambao wanakuwa wakiwatumia paka kama chanzo chao cha utajiri, na ni kwa sababu ana nguvu ambayo imeambatana nao. Lakini pia paka, kama ulikofahamu, ni moja ya kiumbe mwenye mapenzi sana na binadamu na urafiki uliopitiliza. Ndio maana paka unaweza ukamgusa na akaendelea kufurahi, tena akawa mpole kweli, anafunga na macho anasikilizia jinsi ambavyo unamshikashika pale. Yeye anafarijika kwamba amepata mtu bora, ama tunasema amepata mwenzie bora wa kuweza kuishi naye. Lakini paka wana uwezo mkubwa sana wa kuona ushirikina, ingawa hii iko kwa kila mnyama. Lakini akitoka mbwa anakuja paka, anaona vizuri sana mambo ambayo yanakuwa yanaendelea, ni mambo ya kishirikina ya kiroho. Lakini pia tuna mnyama mwingine anaitwa jogoo ama rooster kwa Kiingereza. Ana maana hii, muda wa kufurahia utofauti wako, lakini pia kutokata tamaa, nguvu ya kuonekana na kung'ara. Ni dhahiri ya kwamba wanyama hawa mbalimbali wamekuwa kitumika katika sehemu mbalimbali za kafara, na hii ni kwa sababu wanakuwa na nguvu ambayo iko tofauti iliyoambatana nao. Hivyo ukiweza kuwatumia kule, mara nyingi wanaleta mambo ya tofauti sana. Lakini hata kwa wewe ambaye unakuwa unamfuga nyumbani kwako, basi analeta maana kubwa sana ambazo zinakuwa zimeambatana hasa katika mfumo wa kiroho. Kwa hiyo kama utakuwa umemfuga jogoo nyumbani kwako, hiyo ni ishara ya kufurahia utofauti wako, lakini pia ni ishara ya kutokata tamaa. Mara nyingi watu ambao wanakuwa wanafuga kuku mara kwa mara wamekuwa na hii ya kujipa moyo wakati wote, lakini pia ni watu ambao hawakati tamaa kirahisi. Anaweza akawa anapambana sana kwenye kuwafuga kuku hao, lakini pia sababu anakuwepo jogoo, ndo maana jogoo ni kiumbe ambaye ndio anatangulizwa kwa kila jambo. Hatangulizwi tetea, kwamba tetea kwa sababu anataga mayai huo ndo tuanze kumchinja, hapana. Anatangulizwa jogoo. Jogoo pia ana heshima yake katika upande wa mwanadamu, lakini pia hata upande wa kiroho jogoo naye anakuwa na heshima yake. Ndio maana ana nguvu ya kuonekana, lakini pia na kung'ara. Kwa hiyo mtu ukiwa unamfuga jogoo, ni kwamba
Hata wewe katika mambo yako mengi utakuwa ni mtu wa kuonekana, lakini pia na kung'ara zaidi. Na hii ni kwa sababu ya mifugo ambayo unakuwa umeifuga pale nyumbani. Kama imeambatana na jogoo, basi ni dhahiri ya kwamba utakuwa vizuri mno. Lakini pia tuna kondoo, au kwa Kiingereza anaitwa sheep. Maana yake ni upole, utaratibu, maana na thamani ya ulimwengu, kuridhika na kitu kidogo, kufata njia nzuri ya kupita, mafanikio, lakini pia na ulinzi. Kondoo ni kiumbe wa kipekee sana ambaye amebahatika kutumika hata katika vitabu vya dini ya kwamba mwana kondoo ameshinda, milele tumfate. Hayo ni maneno ambayo hutumika katika sehemu za ibada. Lakini pia kondoo ni kiumbe mwenye asili ya tofauti sana na wengine, kwani ana uwezo mkubwa wa kupambana na viumbe kama radi na viumbe wakubwa na kuwashinda. Pamoja na kwamba umbo lao ni dogo, lakini ana uwezo wa kutumia kichwa chake tu kuadhibiti viumbe wengine. Hivyo kama utamfuga kondoo, basi asili zake na maana zake zitaambatana pia na wewe. Hapa naomba niende haraka kwa sababu kuna malalamishi ambayo nimeyapata ya kwamba nakuwa narudia, yani kutaja vitu. Kwa hiyo pia niombe samahani, lakini pia tuendelee na mnyama mwingine kwa haraka haraka. Kuna mbuzi, au kwa Kiingereza anaitwa goat. Ni hatua pevu za kufikia malengo, kujiamini katika kuianza safari ya maisha, lakini pia kupata msaada unapoanguka na nguvu mpya kila siku. Kwa hiyo kama utakuwa unamfuga mbuzi, basi atakuwa ana maana hizi hapa kiroho ambazo zitakuwa zimeambatana pia katika mfumo wako wa maisha ambayo utakuwa unaishi. Na hii ni kutokana na roho ya mnyama huyu ambaye imeambatana naye kuwepo hapo. Kwa hiyo anakuwa anaashiria jambo. Lakini pia kuna kiumbe ama mnyama mwingine anaitwa ng'ombe, au kwa Kiingereza anaitwa cow. Ana maana ya kufata mafanikio hata kama yana njia ndefu, lakini pia kubaki njia kuu, lakini pia muunganiko wa nafsi na mwili, ana maana hiyo. Lakini pia ni kiongozi mwenye nguvu, hasira na upole. Kwa hiyo mambo haya yataweza kuambatana na wewe endapo utakuwa ni mfugaji wa ng'ombe. Hasa wafugaji hawa wamekuwa na tabia ambazo zinakuwa zinalandana kabisa na asili za wanyama hawa. Na kusema kweli, wao wakibahatika kushika hawa wanyama, basi watazaliana kwa wingi, lakini pia watakuwa wanawaelewa kwa haraka zaidi na kuishi nao kwa utulivu zaidi, sababu ya muambatano ambao unakuwa umeunganika nao. Ndio maana hata wafugaji wengi wanakuwa na hasira na upole, lakini pia hata wanyama nao wana tabia hii, hasira na upole. Mfugaji ukitaka kukosana naye, nenda chezea mifugo yake, atakuonyesha yeye ni nani. Lakini pia ni mpole endapo utakuwa unamuelewa kile kitu ambacho anakuwa anahitaji. Basi tuachane na hayo, tuendelee. Mnyama mwingine ni farasi, ama kwa Kiingereza anaitwa horse. Ana maana hii kupita sehemu ngumu kirahisi katika maisha, lakini pia kushinda vita. Hisia huru, mapenzi ya kweli na uoga dhidi ya adui. Hizi ni asili ambazo zinakuwa zimeambatana na mnyama huyu farasi, ambaye pia kama binadamu nao utakuwa umemfuga, basi anaweza akaambatana na wewe kiasili upande ule wa kiroho. Lakini pia tuna mnyama mwingine anayejulikana kama punda au donkey kwa lugha ya Kiingereza. Ameambatana na maana ya uchapakazi, upole, kutojali, hasira, utaratibu, lakini pia hamasa, upendo na urafiki. Hapa kama wewe umebahatika kuwafuga wanyama hawa, basi utasoma ishara hizi, lakini pia utaangalia na wewe kama kuna mambo ambayo unakuwa umeambatana nayo hapa. Na ni kweli mara nyingi watu ambao wanafuga punda wanakuwa ni wachapakazi kweli kweli. Ndio maana upenda kuwatumia punda hawa katika kazi zao, lakini pia wanakuwa ni wapole. Lakini pia ni watu ambao hawajali, hasa katika kupambana. Wao hutafuta dili la aina lolote kuhakikisha wanapambana, lakini pia ni wataratibu. Wanapata hamasa kubwa sana kwenye kufanya vitu vingi. Pia wana upendo na urafiki mwingi. Lakini pia tuna kiumbe mwingine ama ndege aitwaye njiwa, ama kwa Kiingereza akijulikana kama pigeon, ambaye ameunganikana na maana ambazo ziko kiasili upande wa kiroho: amani, roho ya ukweli, ujumbe wa kiroho, Roho Mtakatifu, uaminifu, upendo, maendeleo, ukarimu, mamlaka na kutimiza matakwa ama malengo. Moja kati ya viumbe ambao ni watakatifu sana ni hawa njiwa. Nakumbuka hata katika kitabu kitakatifu cha Biblia, ingawa samahani kwa kutaja vifungu hivi sababu vitakuwa vinaleta mtazamio tofauti wa kidini, lakini sio issue, tujaribu tu kwa mfano. Hapa namkumbuka Simon
aliyekuwa anatamani sana kumuona Yesu Kristo ama mwana wa Mungu aliyekuwa amezaliwa na alimsubiri kwa miaka mingi sana akiwa bado anafanya kazi ya hekaluni. Hivyo moja kati ya zawadi ambazo aliweza kumuandalia, alimuandalia njiwa wa wawili dume na jike ambao alimpatia kama zawadi, kwani njiwa hao walikuwa wana maana nyingi sana kiimani. Lakini pia utakatifu mwingine wa njiwa ni kwamba ni kiumbe ambaye hachanganyi mahusiano ovyo, yani yeye akizaliwa hana kipindi cha ujana kama sisi wanadamu. Ya kusema tunakula ujana basi wewe kila mtu unapita naye kwenye nyakati hizo za kusema na kula ujana. Njiwa ni kiumbe ambaye anatimiza sheria yake ya kuoa kabisa na anakuwa beneti sana na mwenza wake. Kwa hiyo hawa njiwa ni njiwa ambao wamebeba ishara kubwa sana hata katika maisha yetu ambao tunaishi nao. Hivyo chukua hilo kama utapenda kumfuga, basi itakuwa vizuri zaidi. Lakini tunamalizia na mnyama wa mwisho aitwaye sungura ama rabbit kwa Kiingereza. Huyu kabeba maana ya usuluhishi wa matatizo ya ujuzi, lakini pia kabeba maana ya amani, kipawa cha itifaki za maarifa, lakini pia nguvu ya muongozo wa hatua za maendeleo, lakini pia mafanikio, lakini pia amebeba maana ya mwisho utukufu. Hivyo basi nimalize kwa maana ya jumla ya viumbe hawa. Kuna sababu maalumu ambazo zinafanya viumbe hawa kutumika katika mambo mengi. Kuna mambo mengine viumbe hawa wakitumika wanafanikisha, lakini pia kuna mambo mengine hawezi kutumika kabisa. Ndio maana hata enzi za mababu zetu walikuwa wakitumia wanyama mbalimbali kutoa kama kafara. Na hii ni kwa sababu walikuwa wanakubalika na mizimu kulingana na imani ambazo zinakuwa zimeambatana nao. Lakini pia walikuwa wana maana fulani katika upande wa kiimani. Lakini pia tuna mnyama kama kondoo na wanyama wengine. Ni mnyama pekee ambaye aliweza kutolewa sadaka pale ambapo Abraham alipotaka kumtoa mwanae wa pekee sadaka ambaye alimpata nyakati za uzeeni. Hivyo wakati anapotaka kutoa mwanae sadaka, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alimtumia mwanakondoo aliyenona ili amtolee Mungu sadaka, ambaye alikuwa amenasa katika kichaka kidogo ambacho kilikuwa pembeni na madhabahu ambayo alikuwa ameijenga Abraham. Hivyo ni kupe siri moja, hakuna sadaka ambayo ni nzuri sana machoni pa Mungu kama sadaka ya wanyama wa kufugwa. Tena unachague yule aliyenona na mwenye afya njema ndipo unamtolea Mungu sadaka. Nikwambie ni kwa sababu gani? Kama ulikuwa ufahamu ya kwamba binadamu tuna damu, wanyama nao wa kufugwa wanadamu, na hata wale wasio wa kufugwa pia wanadamu. Hapo zamani damu ilikuwa ikitumika kama ishara ya maagano. Ndio maana kama unakumbuka kwenye mapigo 10 ambayo yaliwapata wana Israel ambao kwa kipindi hicho walikuwa Misri chini ya uongozi wa Farao, liko pigo la kufa kwa kila mzaliwa wa kwanza katika kila nyumba, ambalo liliambatana na maagizo kutoka kwa Mungu Mwenyezi ya kwamba kila mmoja achinje mwanakondoo au mnyama wa kufugwa aliyenona vizuri na aichukue damu yake aipakae katika kizingiti. Hivyo malaika wa kutoa roho atakavyopita kwa kila mzaliwa wa kwanza, akikuta damu hiyo basi nyumba hiyo itakuwa imesalimika. Na hii alikuwa anajaribu kuwapima imani ya kwamba ni wangapi ambao wako tayari kumsikiliza. Kwa wale ambao hawakufanya hivyo basi balaa liliwakuta, ila wale ambao walifanya hivyo balaa halikuwakuta. Hivyo damu ya mnyama au mnyama mwenyewe ana nguvu kubwa sana ya kuambatana na maagano mbalimbali. Kwa hiyo ukienda kutoa sadaka ya mnyama muombe, lakini pia omba kile ambacho unahitaji kifanyike kupitia sadaka hiyo ya mnyama, kisha utakwenda kumtoa. Hakika mabadiliko utayaona na hatua nyingi utakuwa unaziona ukizipita. Hivyo vitu kama pesa na mazao ni vitu ambavyo huwa tunavitoa baada ya masalia kubaki ama mabaki. Kwa hiyo unapopeleka madhabahuni kwa Mungu mabaki yaliyobakia, ni dhahiri ya kwamba Mungu hapendezwi na kutolewa mabaki. Yani ni sawasawa na makombo umeshakula umeacha, basi wewe unaona ndipo upeleke kanisani. Mungu kitu hicho hapendezwi nacho, anapenda utoe kitu ambacho wewe mwenyewe moyo wako utakuwa unaona hichi kitu ndo nilicho nacho, ndo cha kipekee nilicho nacho. Ndio maana kwa upande wa wanyama, mnyama ukishamtoa kama sadaka hautoweza hapo hapo kubadilishia,
lakini ni tofauti na mazao. Mazao ukitoa sadaka unaweza ukachukua punje moja ya lile zao ukarudisha shambani na likaota tena na likakuzalishia mazao mengine. Kwa hiyo tayari hapo unakuwa umempelekea Mungu mabaki. Lakini mnyama, mnyama nafasi yake ya kubadilishiwa hana. Na hata kama utamtoa na ukawa nao na wengine hatofanana na wengine, ni tofauti kabisa. Ndio maana ana nguvu kubwa sana mnyama wa aina yoyote kutumika katika shughuli hizi za kiimani. Hivyo katika sadaka zile za mavuno, hakikisha basi unamtolea Mungu sehemu yako ya kumi ambayo itakuwa ni bora zaidi na iliyoshiba, na usitoe kwa kunungunika. Toa ukiwa na moyo mweupe pe. Kwani hata sadaka ya Kaini na Habili, ya Habili ilipokelewa kwa sababu alitoa kwa moyo mmoja, lakini pia alimtolea Mungu mnyama aliyenona. Lakini Kaini kwa sababu ya jeuri yake alimtolea Mungu mazao ambayo yalikuwa ni dhaifu, lakini pia yalikuwa na mchanganyiko ambao kikawaida katika mazao lazima mchanganyiko huo uwepo, kama takataka, mazao ambayo yameharibika. Kwa hiyo yeye alipeleka hivyo hivyo madhabahuni kwa Mungu, hivyo sadaka yake haikupokelewa. Kwa hiyo amka sasa, bado nafasi unayo ya kumtumikia Mungu kupitia sadaka ya viumbe ambao unakuwa umejali wa kuwafuga hapo nyumbani. Pia sadaka ni kitu ambacho inatakiwa uende kutoa ukiwa umeambatanisha neno. Yaani tulia chumbani kwako, omba kitu ambacho unatakiwa ufanyiwe, ama tunasema unataka wewe ufanyiwe kupitia sadaka ile. Kisha nenda katoe. Hii itakusaidia sana, kwani neno lako litatimia. Lakini pia sadaka hiyo iwe ni siri ya moyo wako. Na isiwe eti kwa sababu umetoa labda ni ng'ombe mkubwa aliyenona, basi unaona umemaliza kila kitu. Hapana. Mioyo yetu haitakiwi iwe ni mioyo ya kujisifu kwa matoleo yetu. Kitendo cha kujisifu ni kwamba unakuwa unakumbuka kwamba mbona mimi nilimtolea Mungu sadaka fulani kubwa. Basi hapo unafukuza baraka. Sadaka nzuri huja na marejeo ambayo wewe tayari kichwani mwako unakuwa ushasahau kabisa, ila Mungu anakuwa anaendelea kunyoosha njia yako. Pia ziko shuhuda mbalimbali ambazo ziko katika vitabu vya dini ambavyo vinaelezea sadaka hizi za wanyama, huku nyingine zikiwa ni za kuchinjwa kwa mnyama na huku nyingine zikiwa za kuchomwa moto kwa mnyama. Kwani damu pekee ndiyo ina uwezo wa kuweka agano na patano lisilofutika kamwe. Kwa sababu hiyo basi ndo maana damu ya kiumbe chochote huwa haiendi bure, lazima itatenda jambo. Ni kushukuru sana kwa time yako, lakini pia ni kukumbusha kubonyeza subscribe button kwa makala nyingi nzuri zaidi za mafunzo ambazo tutaendelea kukuletea hapa hapa Demon TV. Lakini pia usisahau tuna channel mpya iitwayo Nguna Media, na hiyo ile unaweza ukaenda kusubscribe kwa sababu tunaendelea na makala kama kawaida. Hatuwezi kusitisha kuwafundisha na kuwapa siri nyingi ambazo zimefichwa, hasa siri hizo zikiwa ni za kiroho zaidi, lakini pia na siri nyingine ambazo zitakuwa ziko katika ulimwengu huu wa kawaida tu lakini zinakuwa hazijabainika, basi tutakuelezea hapa hapa bila tatizo. Tuko pamoja na wewe na tunakupenda sana. Furahia siku yako.